Nyinyi wenye vyombo ambao mnamiliki vyombo hivi vya usafiri. Umeona bana? Kuanzia matajiri wenyewe ambao wenye vyombo au watu uliowaajiri katika hiyo vyombo, Iwe ni basi, iwe ni daradara, iwe ni usafiri gani, lakini ni chombo cha usafiri cha abiria. Unaona bana? Vyombo hivyo vimekuwa kuna malalamiko mengi yanatokea na yanaonekana kiukweli. Usafi. Kiukweli kuna baadhi ya mabasi kwa kweli ni machafu au ni wachafu, kuanzia conductor, dereva, wahudumu wote ni wachafu, mpaka mwenye basi ni mchafu. Uwezi kuwa na chombo kama basi la kusafirisha watu kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi hilo likawa ni chafu ndani. Mnafanya tu usafi wa nje lakini ndani ni pachafu. Na uchafu sio usafi sio kufagia tu. Hiyo basi inabeba watu wa kila aina. Umeona bana? Kama ni daradara, kama ni hiasi, kama nini, inabeba watu wa kila aina. Kama ni pikipiki, inabeba watu wa kila aina. Sasa bila kuwa msafi kwenye chombo chako cha kusafiri, utasababisha watu wengine wapate matatizo. Tumeelewana? Watu wengine wanapata matatizo. Jifikirie basi lako. Kila ikifika mwenye kituo kikubwa, kuna buvijana budogo. Bunaenda pale bunafagia umle ndani, basi wanaosha na nje, kesho inaingia mwenye stendi, inachukua watu inaondoka. Unashangaa baada ya muda unakuta basi lina kunguni. Basi hilo. Basi paka basi inapata kunguni. Kunguni wametoka wapi? Kama kuna abiria alipanda nao wale kunguni, si ndio? Paka wanazaliana, nyinyi mko wapi? Unapanda hiasi au kusema daradara lina mende. Ina maana mende na wenyewe wanasafiri. Wamelipa nauli. Mende wamelipa nauli. Unakuta yani utaratibu wenu sio mzuri. Kwa kweli muweke utaratibu. Kama mende paka anaingia mwenye basi, corona je? Mende anaingia mwenye basi, corona inakuaje? Sema ndio chapu kidogo. Yani iko hivi. Ay, wewe unakuta gari ina kongone, ina mende, wametoka wapi? Viti vimechanika, unakuta yale masofa yale magodoro yametoka. Ukiangalia pale kuna masofa kwa juu, unakuta ndugu yangu, peusi. Uchafu umeganda pale. Maana nakufanya fumigation. Mkapuliza dawa mle, mkaua wadudu pamoja na magonjwa mengine. Basi rafikia paka inakuwa na mende. Basi lina kunguni. Kweli. Daradara ina kunguni na mende, kwa nini? Alafu wakati mwingine na sisi abiria tuwe wasitaalamu. Abiria unapanda mwenye basi au mwenye daradara, si ndio bana? Kwa kweli hata abiria mwingine hata mimi siwezi kukubali. Abiria umenunua muwa. Umeona bana? Umenunua sio umenunua ndizi. Sio umenunua mihogo sio. Unakula kula muwa. Hekenya muwa, hekenya muwa. Ukimaliza kuwekanya muwa, wamekuwekea madustbin kwenye mabasi. Dustbin zipo pale za kutupia takataka. Umekula ndizi, tupia mle. Umekula vyepoksi vyako, tupia mle. Umeona bana? Umekunywa na nani vyao hizi? Kopo, tupia mle. Umekula vyambusa, mfukua vyambusa au gazweti, tupia mle kwenye dustbin. Lakini watu wengi, asilimia kubwa sio wasitarabu. Mtu umekunywa maji kwenye koponi. Umekunywa nani vyewe hizi? Umemaliza, kile kichupa unatupa chini. Mwingine amekula miwa maganda yote anatupa chini. Mwingine amekula karanga za kumenya anatupa chini. Si uchafu huo? Kwa hiyo kasumba ya uchafu muiache. Kuna watu wengine tunakereka, mtu ananunua karanga. Unakula karanga unazifanya hivyo unazikuasugua. Alafu unapuliza hivi. Yale maganda yameperuka juu yani. Umekula mayai yako, hatukukataza. Hatukukataza kula mayai. Maganda ya mayai unatupa chini. Yaani umefikia wengine paka anambadilisha mtoto Pampers. Anambadilisha mtoto Pampers. Pampers inatupa mwenye basi huko. Huo ni uchafu bana, na sio ustaarabu bana. Abiria na nyinyi tuwe wasafi. Na nyinyi wahudumu wa kwenye mabasi hayo, kuweni wasitarabu, mwe mnawaelewesha, mnawaelimisha abiria. Kabla basi halijaondoka au likishaondoka au ukiona watu wameanza kula, unawaambia unasambaza dustbin. Unawaeleza waweke takataka kwenye dustbin. Mbona kuna kuchimba dawa mko chafu kidogo? Dakika 5. Mbona mambo ya mengine amsemi mko kwenye basi? Unakuta dereva, kondakta mwenyewe, yule sio anaochukua hela, havijulikani vyote. Huyu kavaa t-shirt ya rangi mistari pundamilia, mwingine kavaa suruali na shati. Wakati jezi zipo, mmeambiwa wewe ni kwenye basi unashoto muulize nani? Kwa sababu sio wale toka mawaraka wale, eti mawaraka, manani hao? Wakara. Hao, mawaraka sio manani huyo. Hao. Anapanda huyu kituo hichi, anatoza hela yake. Anashukia kituo hiki. Anapanda paka unashindwa kuelewa nani ndio anamiliki basi hili. Yaani nani ni kondakta? Kwa sababu gani hamuvai jezi? Mkiona trafiki yuko mbele, ndio mnaweza kukimbizana kufungua madroo yako, madroo yenu kukimbilia mvae t-shirt. T-shirt yenyewe kunjana hivi, inanuka uvundo. Wakati tunafungua t-shirt mara mende naye anaruka. Alikuwa amefungiwa t-shirt yenyewe unakuta basi limeandikwa labda nani? Limeandikwa na Avejawa basi. Avejawa basi. T-shirt urovaliwa ni Nyamagana basi. Sasa tunachanganya. Nyamagana basi. T-shirt urovaliwa ni na Avejawa basi. Sasa hili ni basi gani? Tukienda kwenye madaradara huko ndo kabisa. Daradara ese. Kondakta, dereva. Unakuta dereva kavaa jezi upande yani ile hivi unajua zile suti zile nikaunda suti jezi zenu nyinyi makondakta wa daradara nikaunda suti. Sasa hiyo kaunda suti ukitazama unasema sio ebadai. Yaani unakuta amevaliwa mkono mmoja huwa haijavaliwa. Unaona imening'inia hivi kondakta huyo. Kondakta yuko nani huyo dereva huyo. Alafu dereva kama kaegamia upande mmoja hivi mkanda hajafunga. Alafu hapa na kasigara. Yaani hiyo daradara. Kondakta na yeye unakuta kichwa kipo nje. Mkia uko ndani. Zegembe liko ndani. Alafu kichwa kipo nje. Ukimcheki nywele. Haro! Yaani nywele. Utafikiri kaamka si mwenyewe. Sio amelala kwenye tanuri. Ebadi. Alafu bado t-shirt aliovaa ndani ni chafu vya hatari. Bado hiyo jezi yenyewe aliovaa sasa imeninginia hapa shingoni tafikiri tai. Unaona bana inapeperuka hivi imechanika huku mara hapa kale kama mfuko akakuwekea tano change na kenyewe kamechanika kidogo kana ninginia namna hii. Alafu kuna SM2 kuna sigara na kiberiti. Umeona bana ukibucheki sasa hiyo suruali aliovaa sasa ana suruali karibu 3. Kwanza ya kwanza kavaa boska. Boska yenyewe mama yangu. Boska ni chafu. Boska yenyewe imeshuka chini kidogo. Alafu si mgongo. Isemi ya ukariaji. Panaonekana. Usi mgongo kuna mstari panaonekana. Yaani unakuta ndani sehemu ya ukariaji si boska imeshuka chini. Imepamuka. Yaani afu unakuta sana wanajikunaga hivi. Kuna kucha kama zimeonekana ajikuna pale kwa mpauko. Alafu hiyo boska sasa imeshuka kwa chini. Chini ya boska tena kavaa suruali ya jeans. Nyeusi. Hiyo jeans yenyewe imefungwa na kamba. Kama mkanda hiyo. Alafu hiyo jeans kwa nje yake tena kavaa jeans nyingine. Alafu ndo kaweka sasa jezi. Yaani zimekaa kama panda ngazi hivi. Hiyo jezi aliyovaa sasa suruali kama jezi hiyo. Unakuta katikati ya nani bondeni. Katikati ya bonde la mauti, eti la mauti. Katikati ya bonde pamechanika. Mifuko haieleweki. Ukicheki kiatu alichovaa sasa utakubali show. Bonge la sendozi. Kana kwa uvae viatu, ndio uvae safety boot. Lakini amevaa sandals. Unakuta kwanza kucha zieleweki, kucha moja nyeusi ingine chwali jikwa. Yaani hivi sendozi mkanda moja umkafunga na waya. Yao unafikiri ni wewe. Makondakta tajira kibisheni watu. Tena sasa makondakta nyinyi wa hias. Eti wa hias. Wa daradara hizi Costa hias wote. Mnachonaje kuwa wasafi? Kondakta ukimtazama akiongea hivi meno ya njano. Yaani yule kwa bahati mbaya anataka kugonga nga India. Lazima upelekwe India. Sumu iliyopo. Sasa pigi mswaki. Eh? Kwa hiyo jameni ifiki hatua jameni. Makondakta mwingi wasafi. Zile ni jezi. Waka jezi yako safi na ziki. Mwenye ndo masababisha ile kazi inazaraulika. Ile kazi ni nzuri, ni kazi kama kazi nyingine. Kazi imekuwa kama ya machokora sasa. Serikali imepanga utaratibu mzuri, inawaheshimisha. Umeona bana? Serikali imeingia paka hatua ya kuwaheshimisha, kuwapa heshima, kuwaonyesha serikali na wajali. Ikaweka utaratibu wenyewe na huyu nani Suma eti Suma janani hawa. Suma nani smart smart Suma jeke au Sumari au so ndani hao wakaweka usafirishaji, wakaweka utaratibu, watu mbai suti kaunda suti, weka pale kaunda suti yako nzuri na meremeta namna hii conductor huyu umevaa vizuri, umechana nywele yako safi, mpige na kamiwani fulani na kakaramu kama alafu mnapewa tiketi ya mtoi. Kuna madaradara haya, kuna tiketi ya mtoi. Una kamkoba kako safi, umekavaa, una tiketi zako, umeona bana? Safi, utaratibu mzuri. Mnaongea lugha nzuri. Sasa lugha zenu sasa. Oya maza. Maza sogea kule bi mkubwa bi mkashi. Acha umbwiga. Yaani mama mtu mzee unamwambia ni mbwiga kweli? Jamani hizo lugha zenu mzirekebishe. Wanaongea paka lugha za nani? Kwa kweli wana uchafu. Kama wewe sasa mbele ya hadhara ndio unakuwa mchafu hivyo chumbani kwako. Unakuta mwiko uko kitandani, sufuria imekaa chini ya uvungu. Unataka kupika unaanza kutafuta masufuria chini ya uvungu, mara kijiko kimekaa unaikuta kipo kwenye kiatu. Unaweza kushangana unafuga na kuku unaishi nao ndani. Unakuta kuku amekusongea ugali, amekusongea kula mboga yote. Yaani mambo haya bwana. Tena wana mtindo nje mabodaboda. Anakuja wana makoti hao pale ukifika kijiweni, kuna makoti pale. Anafika anapaki pale kijiweni analivua koti, anatundika pale. Mwingine anataka kuondoka analitoa na yeye anavaa. Anaondoka. Nani alifua sasa? Toka limenunuliwa. Paka tunajuta kwa nini lilinunua na boda limenunuliwa na bodaboda. Yaani bodaboda kama mwehu. Kavaa ndani t-shirt, juu jacket, juu tena kuna jacket, kuna sweater lile. Ndio utaratibu mlivyoambiwa. Utaratibu ni kuvaa nguo ambazo ni safi. Kwanza tu unavaa makoti karibu ni manne, sio safi hiyo. Mwili hautaupumui. Kuna vaa nguo inavyo. Alafu kitu kingine, element. Unapewa element unafikiri umevaa bakuli bana. Element nzuri unafunga hapo. Sasa unapewa element, element ina hang. Mkipiga bamu za element inapaa juu chini. Wewe break element. Break. Bodaboda bana nyinyi. Ndio maana masababisha kazi zenu zizionekana zina heshima. Mbona kuna mabodaboda wengine pikipiki zao smart hata yeye utasafu. Wadogo mmoja bana shamuonanga bana. Yaani smart. Anashulisha nguo zake nzuri zinafanana na pikipiki, amevaa vizuri, msafi, safi kabisa. Boda boda inakaa miezi 7 haijawahi hata kupigwa maji kuoshwa. Kwa kweli, ifiki hatua nyinyi mjirekebishe bana. Basi mimi sina mambo mengi ya kusema. Naomba kusema hivi, tufuate utaratibu wa usafi. Ulikuwa na mimi buraza K Tajiri wa Kigoma aka Temobimba Papa Mobix. Ebane,